Ruku. mtume wsal alikuwa akimaliza kukariri quran anatulia kidogo kisha ananyanyua mikono yake usawa wa mabega yake huku akileta takbir mwenyezi yani mwenyezimungu ni mkubwa mtume muhammad alikuwa akitulia kwenye rukuu huku akiulainisha mgongo wake na kuwekelea mikono yake katika magoti yake katika hali ya kuvichanua vidole vyake vya mikono tasbihi katika rukuu katika ruku, mtume sallallahu llahu alaihi wasalam alikuwa akisema mara tatu tatuametakasika mola wangu mkuu na sifa zote za upungufu Itidal. Yani, kunyanyuka kutoka kwenye rukuu kisha mtume salllahu alaihi wasalam alikuwa akinyanyuka kutoka kwenye rukuu huku akiinua mikono yake usawa wa mabega yake au masikio yake na kusema mwenyezimungu anamsikia kila anayemshukuru baada ya kunyanyuka na kusimama wima alikuwa akisema Rabbana ewe mola wetu sifa zote na shukrani za dhati ni zako kisha mtume wasallam alikuwa akileta takbir na kusujudu allahu akbar mwenyezi mungu ni mkubwa katika sajida yake mtume wasallam alikuwa akitulia juu ya viungo vyake saba navyo ni paji la uso pamoja na pua vitanga vya mikono miwili sambamba na masikio yake vikielekea ya kibla na kuitanua mikono yake na magoti mawili na matumbo ya vidole vyake vya, vya miguu na kuweka visigino pamoja <todiculta> katika sejida mwanaume anafaa kuitenganisha sehemu yake ya juu ya mikono yake yaani sehemu kati ya kongo na bega isigusane na mbavu zake ke, na tumbo lake yatalitenganisha lisigusane na miguu yake manamke, kwa mwanamke ni tofauti kwani anafaa kujikusanya. Tasbihi katika sejida katika mtume alaihi wasalam alikuwa akisema mara tatu ametakasika mola wangu aliyetukuka na sifa zote za upungufu mtume sallallahu alaihi wasalam alisema ama katika rukuu mwadhimisheni mola na katika sajda basi jitahidini kwa dua kwani dua zenu katika sajda ni zenye kuelekea zaidi kujibiwa kwa sababu yu karibu sana na mola wake katika sajda kisha mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiinua kichwa chake kutoka katika sajda kwa takbir Allahu akbar yani Mwenyezi Mungu ni mkubwa jalsa katika kikao hiki mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiukalia mguu wake wa kushoto na kusimamisha mguu wake wa kulia na vidole vyake kibla. tasbihi katika kikao hiki katika kikao hiki mtume sala alaihi wasalam wasallam alikuwa rabi rabbighfirli rabi gfirli mola ni samehe mola ni samehe kisha alikuwa kisujudu sijida ya pili kwa kuleta takbir katika sijida hii mtume salallahu alaihi wasallam alikuwa akisema mara tatu ametakasika mala wangu aliyetukuka na sifa zote za upungufu kisha mtume sal alaihi wasallam wasalam alikuwa akinyanyua kichwa chake huku akileta takbir na kusimama ya pili katika kusimama kwake mtume salllahu alaihi wasalam alikuwa akikaa kikao hafifu cha mapumziko na wakati mwingine alikuwa akisimama moja kwa moja bila kuketi huku akijisukuma kwa mikono yake juu ya ngumi zake ya pili mtume sala alaihi wasalam alikuwa akisoma al alfatiha tena kama ilivyokuwa katika rakaa zingine zote akianza na kwa jina la mwenyezimungu kisha mtume sala alaihi wasalam alikuwa akikariri sura nyingine yoyote katika Quran. Sura ya na kuminane, sura tinnasi, yani watu بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس Fi الناas, tafsiri yake kwa jina la mwenyezi mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu sema na jikinga kwa jina la bwana mwenye kuwalea mfalme wa watu mwabudiwa wa watu na sharia mwenye kutia wasiwasi mwenye kurejea nyuma hatiaye wasiwasi nyoyoni mwa watu ambaye ni katika majini na watu mwenyezimungu ni mkubwal ametakasika mola wangu mkuu na sifa zote za upungufu

سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى أمتكسيكا ملاوانغو ألي تقوكا نصف زوتي زا الله أكبر منزمونغو نمكوبوا ربي اغفر لي رب اغفر لي مولا نسميه نسميه الله أكبر Allahu Akbar. Tashahud. katika tashahud mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiukalia mguu wake wa kushoto na kusimamisha mguu wake wa kulia akiwekelea mkono wake wa kushoto juu ya paja lake la kushoto karibu na goti lake kisha mkono wake wa kulia alivikunja vidole vyake kidogo kabisa na chapete huku akiwekelea kidole gumba juu ya kidole chake cha kati na kuashiria kidole chake cha shahada na jicho lake halikupita ishara hiyo katika kikao hiki mtume sallallahu alaihi wasalam alikuwa akisema والصلوات والطيبات السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله shukrani zote anastahiki mwenyezimungu vilevile rehma na mazuri yote hutupatia mwenyezimungu amani ya mwenyezimungu pamoja na rehma na baraka zake ziwe juu yako ewe nabii nasi pia itushukie amani ya mwenyezimungu pamoja na wake wema wote nakiri kuwa hapana mola ila mwenyezimungu na nakiri kuwa mahammad ni mja wake na mjumbe wake الصلاة على النبي يعني كم صلي السلام صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها من زملو، نحريمة جنبوا نبي محمد نجمازك نبي محمد، كما أوليومبا رحمة نبي إبراهيم نجمازك نبي إبراهيم. wewe ndiye unayestahiki kuhimidiwa na viumbe vyako vyote na wewe ndiye mwenye utukufu na umbariki nabii Muhammad na jamaa zake nabii Muhammad kama ulivyo mbariki nabii ibrahim na jamaa zake nabii ibrahim wewe ndiye unayestahiki kuhimidiwa na viumbe vyako vyote na wewe ndiye mwenye utukufu kisha alikuwa akijilinda kwa mwenyezimungu kutokana na mambo manne kwa kusema allhumma inni audh bik mn cdhab jhannam w mn dhab alqbr w min fitnat almaxya wa almamat wa min fitnat almasi ldajal ewe mola wangu mimi najilinda kwako kutokana na adhabu ya jahannam na kutokana na adhabu ya kaburi na kutokana na fitna ya uhai na mauti na kutoa na yani salamu mtume sallallahu w wasallam alisema ufunguo wa swala ni usafi yani twahara na huingiwa kwa takbir na hufungwa kwa kutoa salamu hatimaye mtume salalahu alaihi wasallam alikuwa kitoa salamu kuliani kwake alafu kushotoni kwake kwa kusema Assalamu alaykum wa rahmatullah Assalamu alaykum wa rahmatullah Amani na rehema za Mwenyezi Mungu ziwe juu yenu